Today is not an ordinary service. Leo si ibada ya kawaida. And you must expect great from Na the ni Lord. lazima utarajie makuu kutoka kwa As the Bwana. Lord is ready, Kama Bwana alivyo you tayari, must be ready. ni lazima uwe tayari I pia. must be ready. Ni lazima niwe tayari. The Lord is expecting you to receive Mungu anatarajia ukaweze kupokea. from Him. Ukaweze kupokea kutokana And you kwake. must be ready Na ni lazima uwe to tayari receive from Him. kupokea kutokana It is kwake. not an ordinary day. Siyo ibada ya kawaida. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. The army went to war Ya kwamba jeshi lilienda with the vitani other nations na mataifa in mengine the book of Numbers. katika kitabu cha So when Hesabu. they come back, Waliporudi, the commander-in-chief told Moses, yule amiri jeshi mkuu akamwambia Musa we have come back safely. ya kwamba tumerudi I salama. want to inform you in Jesus' name. Nataka nikuambie katika jina la Not the Yesu, church in Mombasa, si kanisa la Mombasa, but in the whole ministry of Jesus Healing. and lakini Miracle huduma Ministry, yote ya Jesus Healing. we have come back safe. Tumerudi We salama. have come back safe. Tumerudi salama. We are safe in the mountain of Tuko Jesus. salama mikononi mwa Bwana. Hallelujah. Amen. Anytime you come to the house of the Lord, Wakati wowote unapokuja katika nyumba ya you Bwana, receive knowledge unapokea maarifa and understanding. na kuelewa. I want to give you a small example. Nataka nikupatie mfano kidogo. Last Friday, Juma as I iliyopita was preaching, alipokuwa anahubiri, the Lord told me, Bwana akamwambia, many people know how to pray. watu wengi wanajua They know how kuomba, to serve God. wanajua kumtumikia Bwana, But sometimes they fail because they lack knowledge. lakini wakati mwingine hawafanyi inavyotakikana kwa sababu And hawana I gave hekima. a very small example. Na akapeana mfano mdogo. If you are a married woman Kama wewe ni mwanamke aliyeolewa and you don't have a marriage na certificate, kama hauna cheti cha ndoa, alas to you. ole wako. Have you never seen a man, a dead man, Je, hujawahi ona mwanamume aliyekufa then about several women come and claim that kisha this is my wanawake wengi husband, wanakuja nasema huyu ni mume wangu, and she comes with children just resembling your husband. na anakuja na watoto wanaofanana na mume In wako, fact, they're resembling your husband than your children. wanafanana na mume wako zaidi ya watoto wako. So that woman said, this is also my husband. Huyo mwanamke anasema huyu pia The ni mume other one wangu. comes and claims. Mwingine pia anakuja na kusema. When these women go to the court, Hawa wanawake wakienda the kotini, only woman who will win the case is the only woman who has a marriage certificate. yule mwanamke atakayeshinda kesi ni yule ambaye aliye na cheti. Are you there? Je, uko hapo? Are you there? Je, upo? Aliko Jesu. This is not the problem of men. Hii ni shida ya wanadamu. Your husband will not insist that we have a marriage certificate. Mume wako hatasema kwamba muwe na cheti, He will never insist. hatawahi sema, But you have to insist. lakini wewe itabidi useme. Amen? Amen. Tell your neighbor this is full gospel. Ambia jirani yako hii ni injili ya kamilifu. Because Hosea 4:6 says, my people are dying. My people are perishing because of lack of knowledge. Hosea 4:6 inasema watu wangu wanapotea kwa sababu ya ukosefu wa maarifa. The coastal people are perishing because of lack of knowledge. Watu wa pwani wanaangamia kwa ukosefu wa maarifa. When they go to Taita, they take a lot, every land. Wanapoenda Taita wanachukua When mashamba they go yote. to Malindi, they take every land. Wanapoenda Malindi wanachukua When mashamba they yote. go to Msambweni, they take every land. Wanapoenda Msambweni wanachukua mashamba Why? yote. Kwa Why? nini? Hallelujah. Because you don't have any document. Kwa sababu hauna cheti chochote. Let me tell you one thing. Wacha nikwambie jambo moja. We are saved. Tumeokolewa. We are going to heaven. Tunaenda mbinguni. But let me tell you one thing. Lakini wacha nikwambie, You are still a human being on wewe earth. bado ni mwanadamu unaishi And duniani. Jesus said Na clearly, Yesu akasema waziwazi, give to Caesar what belongs to Caesar. peana Kaisari kilicho cha Kaisari. Give to God which belongs to God. Peana Mungu kilicho cha Mungu. In fact, let me tell you one thing. Hata acha nikwambie, When a man marries a woman, wakati mume anapooa mke, you don't marry his spirit, you marry her body. hauoi roho yake, unaoa mwili wake. Hallelujah. Amen. You don't marry a woman, you marry even the spirit of her. Hauoi mwanamke, unaoa roho yake. The spirit still belongs to God. Roho ni ya Mungu. This is why Ndio kwa maana we have something called faith. tuna kitu kinaitwa imani. A woman can be a Muslim
Mwanamke anaweza kuwa and Muislamu a man can be a Christian. na mwanamume anaweza They kuwa live Mkristo. together. Wanaishi They pamoja. bear children. Wanazaa watoto. Because they married flesh, they did not marry spirit. Kwa sababu walioa mwili hawakuoa roho. And if you want me to prove this, Na kama unataka niwe shahidi wa hii, if the man dies, mwanamume anapokufa, the woman is there yule mwanamke yuko pale watching at her husband dying. She can never do anything akiangalia mumewe akifa. Hakuna kitu anaweza because the kufanya, spirit does not belong to the woman, kwa sababu hiyo roho si ya mwanamke and the spirit does not belong to the man. na hiyo roho si ya mume. So take care. Kwa hivyo jihadhari, Be knowledge. kuwa na hekima. When it comes about faith, Inapokuja mambo na imani, just leave your wife alone. wacha mke wako. If it comes to faith, Kama ni mambo na that imani, is about spirit. hiyo ni mambo ya It's kiroho, not about flesh. si mambo ya kimwili. Because the Bible says Biblia inasema when a woman is married wakati mwanamke and when a anapolewa man is married, na wakati mume anapooa, these people become one flesh. hawa watu wanakuwa mwili It is mmoja. written that they become one flesh, Imeandikwa wanakuwa mwili mmoja, but they don't become one spirit. hawakui roho moja. Why? Kwa nini? The Bible says two will be sleeping on the same bed. Biblia inasema wawili watakuwa wanalala One kitanda will kimoja, be taken, mmoja atanyakuliwa and the other one will remain. na mwingine ataachwa. Why? Kwa nini? Because the spirit belongs to God. Kwa sababu roho ni ya Bwana. Tell your neighbor your spirit belongs to God. Ambia jirani yako roho yako ni ya Bwana. Praise the Lord. Amen. And you cannot save the spirit of your wife or save the spirit of your husband. Na uwezi ukaokoa roho ya mume wako wala But roho ya mke you wako. can physically save your husband or you can physically save your wife. Lakini unaweza kumwokoa kwa kiwiliwili. It is another day that the Lord has given us strength, breath to come and worship Ni Him. siku nyingine ambayo Bwana ametupatia uzima na uhai wa kuja kumwabudu. Today, Leo we are going to see what kind of a Lord we are worshiping. tunaenda kumwona ni Bwana yupi tunayemwabudu. There are so many Lords. Kuna mabwana wengi. There is Lord Delamaya. Kuna Bwana There Delemaya. are so many Lords in England. Kuna mabwana wengi kule Uingereza. But we are serving a mighty God. Lakini tunamtumikia Bwana mkuu. And it is good to know who is the Lord you are worshiping. Na ni vizuri kujua huyu Bwana ambaye unamwabudu. What has He called you for? Je, amekuitia nini? What can He do for you? Anaweza kufanya nini katika maisha yako? Praise the Lord. Amen. When I was receiving this word this morning, Alipokuwa anapata ujumbe huu asubuhi ya I leo, was overwhelmed. alishikwa na mshangao. Praise the Lord. Amen. The voice of the Lord came into my bathroom with a lot of force. Sauti ya Bwana ikaja kwa kishindo kikubwa pale katika And chumba cha told kuoga. me, Na akamwambia, I am a Lord of increment. mimi ni Bwana wa I am not a kuongezeka. Lord of decrease. Mimi si Bwana wa kupunguza. So go and tell my people, Nenda ukaambia watu wangu, they must be ready to ni increase. lazima wawe tayari But not kupanuliwa to mipaka, decrease. wala si kurudi nyuma. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. I am the Lord who called you Mimi ni Bwana niliyekuita so that you can increase. ili ukaweza You kuongezeka. increase in number. Uongezeke kwa You idadi. increase in your family. Uongezeke kwa You familia. increase in property. Uongezeke kwa mali. This is the Lord Huyu ndiye Bwana that we are serving. ambaye tunamwabudu. Is somebody ready today Je, kuna mtu yuko to tayari receive the leo increment? kupokea kupanuliwa Your mipaka? salaries are going to be increased. Your salaries are going to be increased. Utaongezewa mshahara. Your business is going to increase. Biashara itaongezeka. Your years to live are going to be increased. Miaka yako Your itaongezeka. lifespan is going to be extended Maisha yako yataongezeka. because He's a Lord. Kwa sababu yeye Who ni called Bwana us ambaye to increase alituita us. wa kuongezeka. Tell your neighbor, Ambia I am jirani here to ya increase kwamba niko mahali I hapa am not here to kuongezeka. decrease. Siko mahali hapa because the kupungua. Lord in Kwa heaven sababu Bwana wa wants me mbinguni to increase. anataka nikaongezeke. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. This is the Lord we are worshiping. Huyu ndiye Bwana tunayemwabudu. And I'm happy for that. Na nina furaha siku ya leo. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. How can we increase? Je, tunaweza kuongezeka vipi? There are two things the Lord has done to you. Kuna mambo mawili Bwana amekufanyia Or three. au matatu. First of all, Jambo la kwanza, there are over 7 billion people in the world. kuna watu zaidi ya milioni 7 duniani. Billion.
Kuna watu zaidi ya bilioni 7 duniani. Praise the Lord. Amen. And out of this 7 billion, Na kati ya hawa watu, he has called you, he has called me amekuita, ameniita with a purpose. akiwa na lengo. Praise the Lord. Amen. We are going to see why God called you and not the other person. Tunaenda kuona kwa nini Bwana alikuita wewe na wala si mtu Some mwingine. other people are in their houses. Watu wengine wako manyumbani mwao. Some other people currently are in their beds. Watu wengine sasa hivi wako kwenye Others vitanda. are in their hospital beds. Wengine wako katika vitanda Others are hospitalini. in ICU. Wengine wako katika ICU. Others are very sick. Wengine ni wagonjwa mahututi. But amazingly, Lakini la kushangaza, you are here, wewe uko mahali hapa. strong enough, Una nguvu zako. good enough, Uko mwema. happy, Una furaha because God has separated you. kwa sababu Bwana amekutenga. He has chosen you Amekuchagua out of many people. kati ya watu wengi. So tell your neighbor, Ambia jirani you are so special. ya kwamba wewe ni mtu wa thamani sana. Hallelujah. Amen. I am a special preacher. I am a special preacher. Mimi ni askofu wa I am a thamani. special bishop. Mimi ni askofu wa thamani. I am a peculiar person. Mimi ni mtu ambaye si wa Tell kawaida. your neighbor you're a peculiar person. Ambia jirani yako wewe si wa You are a kawaida. peculiar person. Wewe si wa kawaida. Hallelujah. Amen. So what the Lord did, Kile Bwana alitenda, He has given you favor. amekupatia kibali. Favor. Kibali. Favor. Kibali. Because before He called you, Kwa sababu kabla ya the kuita, favor came upon your life. kibali kilikujia. He favored you. Alikupa kibali. He favored me. Alinipa That's kibali. why He called me. Ndiposa kaniita. Because we are under the sun, many people, 7 Kwa sababu- billion people in the world. Kwa sababu tuko chini ya jua zaidi ya watu But milioni when the 7. Lord Jesus was doing the window shopping, Wakati Yesu alipokuwa anatembea. hallelujah, Amen. He saw you and He saw me. Akakuona, akaniona. We received the favor. Tukapokea kibali. He called us by our names. Akatuita kwa majina He yetu. healed our sickness. Akatuponya He magonjwa. blessed our lives. Akabariki maisha yetu. Healed our spirits. Akaponya mioyo It's a yetu. favor. Ni kibali. It's a favor. Ni kibali. It's a favor. Ni kibali. So God favored us. Mungu pa kibali. That's why He called us. Salituita. Hallelujah. Amen. So if you think for you being in the church is just an ordinary thing, Ukidhania kwamba wewe kuwa kanisani ni kawaida, tell yourself jiambie mwenyewe this is just a favor. ya kwamba hii ni kibali tu. It's just by the grace of Ni God. kwa neema ya Mungu tu. Praise the Lord. Amen. And Paul says, Na Paulo akasema do not joke with the grace. ya kwamba usichezee neema. Don't joke with the grace. Usichezee neema. Hallelujah. Amen. I know many people Ninajua watu wengi who came to the church, waliokuja who kanisani, accepted Jesus. walimpokea Yesu, They played with the favor. wakachezea neema. Today they're dead. Leo walikufa. Today they're poor. Leo ni masikini. Today they are sick. Leo ni wagonjwa. Today they are useless. Leo hawana thamani. They are hopeless. Hawana thamani Because kwa sababu they played with the favor. walicheza na neema. Another thing God has done to you, Jambo lingine Bwana the amekufanyia. Lord has anointed you. Mungu amekutia mafuta. That anointing, Kuna mafuta. hallelujah, Amen. that anointing Yale mafuta which has come upon your life, ambayo yamekuja juu yako it is by the grace of the ni Lord. kwa neema ya Mungu. There were so many good young men in Israel Kulikuwa na vijana wengi sana kule Israeli who were stronger than David, ambao walikuwa na nguvu kushinda who were Daudi. muscular than David. Walikuwa na misuli kushinda Daudi. But God chose David. Lakini Mungu akachagua The Daudi. favor of God rested upon David. Kibali cha Bwana The kikamjia favor of Daudi. God has rested upon you. Kibali cha Bwana kimekujia. Hallelujah. Amen. From today, my dear sister, Kuanzia leo dada do yangu, not joke with that favor. usicheze na Do not kibali. joke with that favor. Usichezee Do not kibali. joke with that grace. Usichezee neema. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. The Lord has anointed me. Bwana amenitia mafuta. The Lord has anointed you. Bwana amekutia mafuta. This anointing Haya mafuta breaks every yoke. yanavunja kila That's nira. why Bishop tells you, Ndiposa askofu anasema for over 22 years, ya kwamba zaidi ya miaka I have 22 never been sick. hajawahi kuwa mgonjwa. Listen,
Sikiliza kanisa. I want to tell you something. Nataka nikuambie jambo. Each and every person here is anointed. Kila mmoja hapa ametiwa mafuta. It's only that to a certain degree. Ni kwamba umetiwa mafuta kwa kiwango fulani. But you are anointed. Lakini umetiwa mafuta. Let not the devil deceive you. Shetani asikudanganye. That you are not anointed. Ya kwamba haujatiwa mafuta. You are anointed. Wewe umetiwa mafuta. It's only that the degree of anointing matters. Ni kwa sababu tu viwango ndivyo. You are anointed on your own way. Umetiwa mafuta kiwango chako mwenyewe. This young man here is anointed to play the drum set. Huyu ametiwa mafuta kucheza vyombo hivi. This young man is anointed to play the keyboard. Huyu ametiwa mafuta kupiga piano. She is anointed to be an interpreter. Nimetiwa mafuta kuwa mkalimani. And if you think this is a joke, na kama unadhani ni mchezo, someone come here and do it. Mtu mmoja njoo hapa ujaribu. Hallelujah. Amen. She is anointed. Nimetiwa mafuta. But the bishop is kingly anointed. Lakini askofu ana mafuta ya ufalme. This is why I am above you all. Ndiposa yuko juu yetu. That is the only difference. Hiyo ni tofauti tu. We are all called the same. Tumeitwa sawa. We are all anointed. Tumetiwa mafuta. It's only that the anointing matters. Ni kwamba tu kiwango ndicho kinaleta tofauti. So the bishop is kingly anointed. Askofu ametiwa mafuta ya kifalme. There is this word here, kingdom. Kuna neno pale ufalme of God. Wa Mungu. Kingdom of God. Ufalme wa Mungu. When God was giving me this vision, wakati Mungu alipokuwa anampatia maono hayo, He put healing in me, akaweka uponyaji, He put deliverance in me, akaweka ukombozi, and inheriting the kingdom of God. na kurithi ufalme wa Mungu. So this kingdom came upon me. Ufalme ukamjia yeye. So I am here with the kingly anointing. Yuko mahali hapa na upako wa kifalme. No devil, hakuna pepo, no spirit, hakuna roho, hallelujah, amen, overcome me. Inaweza ikamshinda. Nobody can any malicious upon me and is accepted. Hakuna mtu anaweza kunena jambo baya kinyume na yeye. Because the anointing upon me is kingly. Ule upako ndani yake ni wa kifalme. The word of a king is bigger than the king. Neno la mfalme ni kubwa kushinda mfalme. Sometimes I don't have to chase demons. Wakati mwingine hahitaji kufukuza mapepo. But when I pass through an area where there are demons, lakini anapopita eneo ambalo they lina mapepo, run away by themselves. Yanakimbia yenyewe. It is not me. Si yeye. It is not Gona. Si Gona. It is the kingly anointing that the Lord has put in me. Ni ule upako wa kifalme ambao Mungu ameweka ndani yake. I want 27 or chapter 10 verse 27. 10:27. Every yoke, kila nira will be broken itavunjwa because of the anointing. Kwa sababu ya mafuta. So from today, kuanzia leo, you cannot be bewitched. Hauwezi rogwa. Nobody can rob you. Hakuna mtu atakunyang'anya. Simply because you are anointed. Kwa sababu umetiwa mafuta. To a certain degree. Katika kiwango kifulani. And is na ndio kwa maana today you are proceeding, leo unaendelea, today you are increasing, leo unapanuliwa, you are not decreasing, haurudi nyuma, simply because kwa sababu you are anointed. Umetiwa mafuta. Now listen. Sikiliza sasa. Juzi tu asubuhi nikawa tunapita na shughuli zangu na hiyo njia, kuna mama mwingine huwa anakuja hapa mara moja kwa miaka mitatu. Bwana Yesu asifiwe. Akaniita, akanambia, Mary unaenda wapi? Nikamwambia nilikuwa nafika tu hapa kidogo maana ananijua jina. Akanambia basi njoo msichana wangu nikubariki na manguo. Nikamwambia umeona unibariki? Nikamwambia ni sawa. Sema njoo, lakini nakubariki na hizi manguo usiambie mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia ni sawa, si umenibariki? Nikamwambia ni sawa. Ananiambia nifuate tu. Mimi nikamfuata. Tukaenda kwa nyumba yake. Hata sijawahi ingia kwa hiyo nyumba. Niliingia hiyo juzi. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia basi baraka ndizo hizi. Alikuwa ameweka kwa paper bag kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikachukua nikamwambia asante, ubarikiwe. Nikamwambia hata sitakaa sana, mimi narudi. Bwana Yesu asifiwe. Nikachukua hizo manguo. Nilikuwa tuna shughuli nikaziweka kwa dadangu fulani, alafu nikakuja nazo. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipokuja nazo, kwa sababu mimi wana shughuli ya kufanya shughuli alafu naenda kwa kazi, saa nyingine sina time ya kufua mara nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikasema nitachukua tu skati moja nivae kwa sababu nguo zangu zimechafuka. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipovaa ile nguo sikusikia chochote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usiku nilipolala
nikaona nimezingirwa na watu, alafu wananiweka alama mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wananiweka alama. Sasa ninaogopa hiyo alama. Wakaniambia usiogope, tunakuweka alama. Bwana Yesu asifiwe. Ndio asubuhi tukawa kwa morning glory. Tulipomaliza morning glory, nikauliza Pastor Eunice, kaambia katika maono nimeona watu wakiniweka alama. Hii inamaanisha nini? Ni alama ya Yesu ama ni ya shetani? Bwana Yesu asifiwe. Pastor Eunice akasema hii alama ya kuwekwa hapa huwa si ya kiungu. Wewe jinsi kuna nini imetendeka kwako? Nikamwambia basi jana nilipewa manguo. Na mimi nilipopewa nguo nikawa sina ya kuvaa, nikavaa. Bwana Yesu asifiwe. Akanambia harakisha ulete hizo manguo. Bwana Yesu apewe sifa. Pastor Eunice akaziombea hizo nguo. Wakati akiziombea, nguvu za Mungu zikanishukia na kuna mambo yalitendeka. Pastor Eunice ndo najua. Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu. After ameniombea akaniambia twende kwa bishop. Hizi si mambo za kawaida. When you realize unapogundua what the Lord has put in kile you, Bwana ameweka ndani yako, you will serve the Lord you will serve the Lord fearlessly, tirelessly, utamwabudu Bwana bila kuchoka, without ceasing, bila kukoma, because you know, kwa sababu unajua to rule ya kwamba the anointing kupitia the Lord has put me, upako ambao Bwana ameweka ndani yangu, nothing can destroy me, hakuna jambo ambalo litaniharibu, because the anointing by itself, kwa sababu ule upako it is alive, ni uzima, it breaks every yoke, unavunja kila nira. praise the Lord. Amen. I want us to go through Nataka tukaweze kupitia some certain instances in the Bible mambo fulani kwenye Biblia that will show ambayo you atatuonyesha, and me yatanionyesha mimi na why wewe we were called, kwa nini tuliitwa, and why we were called to increase na kwa nini tuliitwa kupanuliwa but not decrease. wala si kupunguka. I want to plant a seed in your heart, Nataka nikapande mbegu ndani a yako, seed of increment, mbegu ya kupanuliwa a mipaka, seed of prosperity, mbegu ya kuinuliwa, a seed of living many years. mbegu ya kuishi miaka mingi. Praise the Lord. Amen. And I believe Na ninaamini ya kwamba it will come to pass itakuja kutimia in Jesus' name. katika jina la Let's Yesu. read in the book of Genesis chapter 1 Wacha tusome Mwanzo, verse 28. Mwanzo 28. God blessed them and he said to them, be fruitful, increase in number, fill the earth and subdue it. Rule over the fish of the sea and the birds of the air and over everything living creature that moves on the ground. Before God called you, Kabla Bwana akuite, he created you. alikuumba. And here he says, Na hapa anasema, I have put seeds nimeweka mbegu in man and woman, ndani ya mwanamume na mwanamke, in every plant. ndani ya mimea. And from today, Na kuanzia leo I have made you, I have nimekutengeneza, blessed you. nimekubariki. Go and increase. Nenda ukaongezeke. Praise the Lord. Amen. Let me tell you one secret. Wacha nikuambie siri moja. Many people Watu wengi apply family planning wanaweka ile upangaji uzazi because they don't want many children. kwa sababu hawataki watoto wengi. It's only that they don't want to do spacing. Hawataki kufanya ile Spacing. kutokaribiana. Spacing is all right. Kutokaribiana ni But sawa. if somebody says, Lakini mtu akasema, I need only one child, nataka mtoto mmoja I need tu, only 2 children. nataka watoto wawili tu. Do you know what you do to yourself? Je, unajua unachojifanyia? You decrease your blessings. Unapunguza baraka zako. You decrease your blessings. Unapunguza baraka zako. Because every child, Kwa sababu kila when mtoto, that child is born, yule mtoto the Bible anapozaliwa, has said Biblia inasema that child is already blessed. yule mtoto tayari The amebarikiwa. seed is in that child. Ile mbegu iko ndani The yake. seed for her to eat. Ile mbegu ya yeye The kula. seed for her to prosper. Mbegu ya yeye The kuendelea. seed for her to go to school. Mbegu ya yeye kwenda The shule. school fees of your children are in them. Karo ya shule ya wao iko ndani yao. So when you don't want, others are even aborting and they're in the church. Wengine pia wanaavya mimba na wako kwenye kanisa. When you abort, you kill your vision. Unapoavya mimba unaua maono yako. When you abort, you kill your blessings. Unapoavya unaua baraka zako. Maybe you killed a president.
labda uliua rais, Maybe you killed a bishop. labda uliua askofu. The Bible says, Biblia inasema, I have created this man nimeumba huyu in mwanamume the likeness of God, katika mfano wa in the Mungu, image of na God. kama vile God alivyo. created man and a woman, Mungu akaumba mwanamume na mwanamke, and he put seed in them. na akaweka mbegu ndani He yao, blessed them, na akawabariki, and he said, na akasema, go nendeni and increase mkaongezeke in number, katika nambari, but don't decrease. lakini msipunguze. So the purpose of God Kwa hivyo lengo to la Mungu create you ya kukuumba wewe, is for you to increase, alikuumba not to ukaongezeke, decrease. wala but upungue. because we are so much evil knowledge, Lakini kwa sababu tuko na elimu we ya decrease kipepo, ourselves. tunajipunguza wenyewe. Have you heard that bishop wanted 20 children? Je, ulisikia askofu alitaka watoto 20? Hallelujah. Amen. I wanted more than 20 children. Alitaka zaidi ya watoto 20. Listen, Sikiliza, I had no job by that time. hakuwa na kazi wakati huo. I was just from school, Alikuwa ametoka tu and I shule, was talking about 20 children. na alikuwa anazungumzia watoto 20. You are working, Wewe unafanya you kazi, have a house, una you nyumba, have a shamba, una shamba, and you say, I want only 2 children. na unasema unataka wawili tu. You are decreasing in number. But Unapunguza the baraka zako. purpose of God, Lakini lengo la Bwana, God is said, Bwana go akasema, and be fruitful. nenda mkaongezeke. Hallelujah. Amen. One time, Wakati my mmoja 5 children were in secondary school. watoto wake 5 walikuwa katika shule ya upingu na I Mwala. was not working. Hakuwa anafanya kazi. The church was just beginning. Kanisa There lilikuwa was linaanza nobody to tu. support me. Hakukuwa na mtu wa kumshika mkono. But they finished. Lakini And walimaliza. today they are working. Na leo wanafanya kazi. Hallelujah. Amen. I just followed the word of God, Alifuatilia tu neno la Mungu, that I must increase, ya not kwamba ni decrease. lazima niongezeke wala nisipungue. Anybody with the many children is rich, Kila mtu aliye na watoto wengi ni tajiri, because every children has only richness in him. kwa sababu kila mtoto ana utajiri wake ndani yake. Hallelujah. Amen. Men and women of God, Watu wa Mungu, God has called you to increase. Mungu amekuita We want uongezeke. a bigger Sunday service here. Tunataka Sunday service kubwa. Amen. Tomorrow's church, Kanisa la kesho, if this one gets 1 child, huyu that one akipata child, moja that moja one child, moja, how can we increase? How can the church become big? je, kanisa litapanuliwa vipi? Hallelujah. Amen. What is the purpose of God? Je, kusudi la Mungu ni He nini? said, Anasema, go and rule. nenda Go ukatawale, and subdue. nenda I ukatiishe. know why you are a coward of many children. Ninajua kwa nini unaogopa Because watoto you don't have wengi, the strength to subdue. kwa sababu hauna nguvu ya kuwatiisha. You don't have the strength to subdue. Hauna nguvu ya kuwatiisha. You are a coward. Wewe ni mwoga. Hello. People are cowards. Watu ni waoga. My people are perishing because of knowledge or lack of knowledge. Watu wangu wanapotea kwa sababu ya ukosefu wa maarifa. Praise the Lord. Amen. Increase in number. Do not decrease in number. Ongezeka kwa idadi na wala usipungue kwa idadi. Why do I have more than 30 title deeds in Kwa the nini house? ana zaidi ya vyeti 30 vya I mashamba? have 5 men, 5 boys, Ana vijana 5 and all of them have their more than 2 title deeds. na wote wana vyeti vya shamba zaidi ya 2. If I have only 1 child, Kama nina mtoto mmoja tu, even the girls of mine, kina Linda, wana title deed zao. hata wasichana wana title deeds zao. Praise the Lord. Eh? God asked Moses, Mungu alimuuliza what Musa, do you have? je, una nini? Moses said, Musa akasema, I have a shepherding rod. nina fimbo. Man of God asked the widow. Yule mtu wa Mungu akamuuliza Elisha mwanamke. asked the widow, Elisha akamuuliza yule mwanamke you mjane, say your children are being taken away. ulisema watoto wako What wanachukuliwa, can I do for you? nikufanyie nini? This is the first question the man of God Hii asked. ndio swali la kwanza mtu wa Mungu alimuuliza. This is a widow. Huyu ni mwanamke mjane, And this man of God says, what do you want me to na do huyu for mtu you? wa Mungu anamuuliza, unataka nikufanyie nini? Then the man of God asks the woman, Kisha mtu wa Mungu anamuuliza what do mwanamke, you have? je, una nini? She had little oil. Anasema nina mafuta That kidogo, little faith. nina mafuta, nina That imani, little earning you have.
hiyo kidogo ambayo uko is nayo a seed. ni And mbegu, through that seed, na kupitia God hiyo wants to mbegu prosper you. Mungu anataka He kukuinua. said, go. Anasema Go and nenda, multiply. nenda Go ukaongezeke, and multiply. nenda I uongezeke. wish my wife can give me more children from now. Anatamani watoto Mungu I have no problem because I've discovered something. anatamani mke wake angempa watoto wengi. Every child Kila mtoto who comes, ambaye he anakuja comes with his blessing. anakuja na Are we baraka. together, church? Tuko pamoja kanisa. Let's go to the number Genesis 12 from 1 to Mwanzo 3. 12. The Bible says from 1 to 3, the Lord had said to Abraham, leave your country, your people, and your father's household, and go to the land I will show you. 2, I will make into a great nation, and I will bless you. I will make your name great, and you will be a blessing. If I will bless those who bless you, and whoever curses you, I will curse. And all people on earth will be blessed through you. Mwanzo 12 kuanzia 1. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za duniani watabarikiwa. Praise the Lord. Amen. Hope you all know about Abraham was childless. Natumai unajua kwamba Abrahamu alikuwa hana mtoto. What information did God come to Abraham with? Habari gani ambayo Mungu alimletea Abrahamu? He has come to Abraham with a message of increment. Amekuja kwa Abrahamu na ujumbe wa I kuongezeka. will make your name big nation. Nitafanya jina lako kuwa taifa I will kubwa. bless you. Nitakubariki. I will bless those who bless you. Nitakubariki wanaokubariki. And from today, Na kuanzia you will leo be a blessed. wewe utakuwa baraka. And the Bible Na says, Biblia inasema Abraham asked God, Abrahamu akamuuliza Mungu, why do you want to bless me and kwa I am nini a childless? unataka kunibariki na sina mtoto? Here is somebody throwing an infant. Hapa kuna mtu anatupa mtoto. Here is somebody aborting. Hapa kuna mtu anaavya mimba. Here is somebody telling God, Hapa kuna mtu anaambia Mungu, if I have no children, kama sina watoto, why should you bless me? kwa nini unibariki Bwana? And the Lord promised, Na Bwana kampa ahadi, I will give you children. nitakupatia Let watoto. me tell you one thing. Wacha nikuambie jambo moja. Abraham had so many children. Abrahamu alikuwa na watoto wengi. The first of them, Abraham, are Muslims. Mtoto wa kwanza Abrahamu ni Muislamu. This is Ishmael. Huyu ni Ishmaeli. The second son is Isaac. Wa pili ni Isaka. These are the Christians. Hawa ni Wakristo. The Bible says, Biblia inasema after Sarah had died, baada ya Sara alipokufa, Abraham remarried. Abrahamu alioa He tena, bore many children. akazaa watoto wengi. That the promise of God, Lile ahadi la that I Mungu will make you a big ya nation. kwamba nitakufanya taifa kubwa. Let me tell you one thing. Wacha nikuambie You jambo all moja. know about Middle East. Unajua Middle East. zile taifa za Uarabuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Did you know that Je, ulijua kwamba all the Arab country, wale mataifa ya Kiarabu all of them are children of Abraham? wote ni wana wa Abrahamu, Because the Muslim are children of Abraham kwa sababu Waislamu ni watoto wa from Abrahamu Ishmael. kutoka kwa Ishmaeli. All the Christians in the world Wakristo wote who are duniani many ambao ni wengi children of Abraham. ni watoto wa Abrahamu. Hallelujah. Amen. This is why the Lord sent me with this message. Ndiposa Bwana amenituma na ujumbe huu Shape your mentality. ya kwamba tengeneza Set mtazamo your wako, mentality tengeneza to mtazamo wako increase, not to decrease. ya kwamba ukaongezeke na Have uwe. many children. Kuwa na watoto, They will never die of hunger. hawatakufa na They njaa. will go to better schools. Wataenda shule nzuri They will be nzuri, married. The wataolewa, girls will be married. wasichana The boys wataolewa, will marry. wale vijana Then you will become a bigger nation. kisha utakuwa taifa You will kubwa, become a bigger nation. taifa kubwa. Only God gives children. Ni Mungu tu anayepeana And watoto, if God is ready to give you na children, kama Mungu yuko tayari kukupa have watoto, children. kuwa na watoto.
I was not working and my children did not die of hunger. Hakuwa anafanya kazi na watoto wake hawakufa njaa. They did not fail to go to school. Hawakukosa kwenda shule. I asked God, Akamuuliza you are Mungu, the one who gave me this child. wewe ndiye ulinipa mtoto You are the one huyu. who gave me this child. Wewe ndiye ulinipa mtoto You huyu. must bring food for this child. Lazima mletee You chakula huyu must bring mtoto. a school fees for this child. Leta karo kwa sababu ya huyu God mtoto. is faithful. Mungu ni mwaminifu. Hallelujah. Amen. Let me tell you one thing again. Wacha nikuambie jambo moja. The Bible says, Biblia inasema, Jesus Christ said, Yesu akasema, those who have, wale ambao wanao it will be increased to them. wataongezewa, And those who do not have, na wale ambao hawana, hallelujah, it will be taken away from hata them. ile kidogo walio nayo watanyang'anywa. It is not good to have little. Si vizuri kuwa na kidogo. Those who have, Wale walio they will nazo be increased. wataongezewa. Because if you have 4 sons, Kama una vijana wanne, they give birth to 5 children each. wazee watoto watano kila How many mmoja. grandchildren do you have? Ni wajukuu ngapi unao? Do you think I am able to have 35 grandchildren to my mom? Unadhani naweza kuwa na wajukuu 35 kwa mamake yeye peke yake? It is difficult. Say amen. Haiwezekani. But I have some, my brother have some, my sister Lakini have some. ana watoto wengine, ndugu yake anao, dada yake anao. They amount to 30 more than. Wanajumlisha zaidi ya 35. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. The Bible says Biblia inasema God opted to call Abraham Mungu alitaka kumuita with Abrahamu a message of increment, na ujumbe wa with a kuongezeka, message of prosperity. na ujumbe wa kupanuliwa Let mipaka. me tell you, dear brethren, Acha nikwambie ndugu yangu, if you don't have a car, kama hauna you are gari, here to have a car. uko mahali hapa If uwe you na don't have gari. a house, Kama hauna you are nyumba, here to have a uko house. mahali hapa uwe na If you don't nyumba. have a shamba, Kama hauna you are here shamba, to have a uko shamba. mahali hapa uwe na If you are here, shamba. you don't have children, Kama hauna you are here to watoto, have uko children. mahali hapa uwe na watoto. Why? Kwa nini? God called us. Mungu ametuita. God called you. Mungu amekuita. God called me Mungu ameniita. to increase in number. Tukaongezeke kwa idadi. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. You are a blessing. Wewe ni baraka. Hallelujah. From today, Kuanzia leo, pull on your Herion. inua aerial yako juu. Hallelujah. Amen. Say my amen. Amen. Akamwambia, I've called you to increase. Nimekuita I will ukaongezeke. make your name bigger. Nitafanya jina lako I will kubwa. make you a bigger nation. Nitakufanya taifa kubwa. Nation means many children. Taifa linamaanisha watoto wengi. I am very rich. Mimi ni tajiri.